Mji wa laana huo sasa umekuwa mji wa laana huo. Lo mji wa laana huo. Mji wa laana huo na umekuwa mji wa laana huo. Namba na mimi nichotee maana. Sawa hiyo shida. Mafulo maji yako chini. Unashangaa nini? Unashangaa nini nakuuliza? Nyambo. Akadabo. Wewe ni jeuri sana wewe. Yaani wewe ni jeuri. Unaniekea ujeuri mpaka mimi wewe. Unashindwa kunipa haki yangu ya msingi. Unajichanganya, unajivuta, unajirusha. Unajiona yeye ni mwamba wa kaskazini, si ndio? Hapana baba mzee Mweleka. Yule binti hataki kunielewa mimi mama yake. Nimeshasema nimeva kutosha mzee Mweleka. Wewe natulia. Wakubwa wakiongea watakao utulie. Utakuwa siku moja shenzi wewe. Nisikilize kwa umakini wewe binti. Nimewaheshimu sana. Nimewapa muda sana. Mimi ndo mzee Mweleka. Samsolo nginja. Mzee Mweleka na uchawi wake huyo. Wanawake wote kama wakwake huyo. Mzee Mweleka mji wote wake huo. Akimtaka mtu lazima mpate huyo. Mbona unalia? Mpenzi wangu. Huyo mpenzi wako kafanya nini tena? Mmeshapigana? Amekufa mpenzi wangu. Mbona ni jambo la hatari? Ilikuwaje? Kuna mzee amenipa laana kwamba nisikutane na mwanaume yoyote. Nilipokisi tu na mpenzi wangu, ndio hapo akaanza kuhangaika na ndio alipodondoka chini. Yaani sielewi kama amekufa au yupo hai. Makubwa. Amekupa laana? Ndio. Huyo mzee gani? Mzee Mweleka. Mzee Mweleka mji wote wake huo. Akimtaka mtu lazima mpate huyo. Mzee Mweleka. Mzee Mweleka huyu ndiye mjua mimi. Ndio huyo. Mji ushakuwa tena una laana. Ilikuwaje? Nilikuwa natoka chuo, nikakutana na huyo mzee njiani. Akahitaji kunioa, nilipomkatalia tu ndio aliponipa laana. Sasa kwani usimkubalie na wewe? Ungekubali tu kuolewa naye ili kuiepuka hiyo laana. Siwezi kufanya hivyo, siwezi kuolewa na ule mzee mimi, siwezi. Sasa hata kama uwezi, unategemea hiyo laana hapa itapungua? Yaani hivi unavyozidi kukataa ndio laana zinazidi kuongezeka. Sio kwako tu, hadi katika huu mji. Ni heri tu ungekubali jambo liishe. Siwezi. Ghadhabu zake na hasira zake kaubadilisha mji wote. Sasa umekuwa mji wa laana huo. Lakini sasa afu mzee, wewe unatuchukuliaje katika kijiji? Yaani katika kijiji utaenda wewe. Sasa wewe mzee katika kijiji unataka nini? Yaani kila kitu unajifanya wewe ndo wewe. Wewe kwa sababu bado mdogo ndio maana nimekuacha. Ingekuwa mkubwa nishakufanya kitu hakuna. Mimi sisi kuongea na watu wadogo, umesikia? Nisikilize. Mtakufa sana. mzee Mweleka, usifanye hivyo. Na kwa sababu sasa sawa simeshindwa kunitekelezea. Mwanzo familia yenu wanawake silitiana nini, nilitia laana. Sasa hivi na kisima pia Mzee Mweleka baba, usifikie huko Yaani amnywi amuogi. Tena muda mkiwa wengi hata 30. Dakika moja mtachota maji kwa dakika moja tu. Mzee Mweleka. Wewe. Sasa kama mtu ana kiburi, kama anaweza kutafuna afu akaacha wenye meno, Ninachota na nakunywa. Usifanye hivyo ndugu yangu, hebu msikize, yule mzee sio mtu mzuri kwenye huko. Yaani ajikungae ndo yeye katika kijiji. Yeye ni muoneshe mzee. Ambaye ipo yeye peke yake.
Nilikwambia usinywe hayo maji. Yule mzee sisi tunamjia kwenye hichi kijiji mdogo wangu. Unaona sasa unataka hayo. Jamani yule mzee jamani. Jamani mzee mweleka. Unaona? Mji wa laana huo, lo, mji wa laana huo, mji wa laana huo, na umekuwa mji wa laana huo. Vipi baba? Mbona leo kama hauna furaha? Vipi, kuna tatizo? Eti, nabidi utuambie maana si ndo tuko hapa muda wote na wewe. Una shida? Sikilizeni kwa makini. Kiukweli kabisa, toka ule binti aingia katika mji, amenivuruga sana. Amenichanganya sana. Yaani mpaka nakosa amani. Kiukweli kabisa mimi nazidi kuchanganyikiwa. Afu nampenda. Yaani ni mzuri mpaka amewapita mpaka nyinyi. Kwanza usinishike. Eti katuzidi uzuri. Uzuri gani sasa? Yaani yule binti kweli anakuazisha wakati si tupo. Kwani sisi hatukutoshi? Hivi, sisi tupo hapa muda wote, siku zote unatutumia unavyotaka. Kwani hatukutoshelezi? Kutuonya au sisi tuna ubaya gani? Kilichokuvutia kwa yule binti ni weupe au kama wembamba mpya mwembamba. Kwani mimi mnene? Akimtaka mtu lazima mpate huyo. Hata mke wako lazima awe wake huyo. Huyo mzee mweleka. Mume wangu kimenuka. Mume wangu kimenuka. Nilikwambia mume wangu. Huyu mtoto anasababisha matatizo kwenye huu mji. Mume wangu Tulia basi kwa. Vipi? Nini? mume wangu. Shida nini? Mume wangu sielewi ninavyokuambia hivi. Nimetoka kisimani. Tulikuwa tunachota maji na yule kijana pale kisimani. Ghafla akatokea mzee mweleka. Mzee mweleka alipokuja kwenye kile kisima, wakati tunachota maji akasema hivi, hichi kijiji nimekipa laana. Na kila kilichokuwa kwenye hichi kijiji chote nimekipa laana. Hata ya maji yote nimeyapa laana. Hatake kunywa haya maji atapata laana. Mume wangu huwezi amini. Yule mzee mweleka alivyoondoka tu, yule kijana alikopo naye kaanywa wale maji. Mume wangu kwa macho yangu mawili nimeshuhudia. Yule kijana kakata moto hapo. Yule kijana alikauka pale pale. Mume wangu, mwanetu anatafutia matatizo. Chioma mume wangu, atusababishia matatizo. Muona mke wangu? Ndio yale niliyokuambia. Kupitia mtoto wetu huyu kupitia mtoto wetu watakufa wengi. Huo ni mwanzo. Kweli sana. Tayari. Haya tu. Mama, mchumba wangu mama. Mchumba wako kafanyaje? Mchumba wangu Tanya baba. Tanya, kafanya nini? Alitaka kunikumbatia baba. Aliponikisi tu akaanguka hapo. Yaani sijui kama amekufa au ni mzima. Baba. Kama nione hata mimi mwenyewe ni mnene. Afu sitoshe, yani hanifikie hata kidogo. Yaani sijui hata kwa nini unampenda. Nyamaza. Hivi nyinyi mna akili timamu kweli nyinyi? Hivi nyinyi mnajifananisha na mtu kweli nyinyi? Yaani nyinyi mnakaa kinyambolelo mnaifananisha na mtu. Ipo hiyo? Yule mtoto Jojo ni mtu. Afananisha na nyinyi kweli? Kama wewe si mweusi kama mkaa wewe. Unafananisha mtoto Jojo yule. Mtoto mwembamba, mtoto yupo vizuri. Na wewe wewe tipo tema wewe. Mnajifananisha na mtu kweli nyinyi? Hivi mmechukua hata kioo mkajiangalia mkajijua nyinyi kina nani? Na wauliza mlichukua kioo mkajiangalia? Nyinyi mnasimama kama moja. Hamu muwezi yule kwa ukucha hata kwa nywele. Yule binti ni mzuri sana.
Katika siku mmenitibua, leo mmenitibua sana. Tena mmenitibua, natamani hata niwageuze sijui chura. Nyinyi niwafanisha na mtoto yule nyinyi. Wewe utamweza wapi? Utampata wapi? Una kitu gani cha kujivunia kwake? Siku ya leo mmeniharibia siku ya. Naomba muondoke hapa. Ondokeni. Tokeni. Mzee Mweleka na uchawi wake huyo, wanawake wote kama wa kwake huyo. Umeona Chioma? Nilikuwa nakwambia mwanangu, kubali kuolewa ule kijana ili ukomboe watu kwenye huu mji. Leo hii unaona unafanya vijana watu wanakufa kila kukicha. Yote sababu yako hayo mwanangu Chioma. Lakini ungekubali yote kasi ingetokea kwenye hichi kijiji. Leo yule mzee anaua watu bila sababu ya msingi. Yule mzee hapa kijijini akwepeki na ataua watu wengi kwa ajili yako mwanangu. Nilikwambia kubali kuolewa tu yote haya yaishe. Leo unaona vijana watu wanavyokufa. Mwanangu ubishi wakati mwingine sio dawa afu sikizo kubwa anachosema. Umeona kichokuja kutokea sasa. Ushamponza kijana watu wewe kaanza. Tutuponza na wazazi wako tena ndio kuja kutokea nini tena hapo? Acha tu litokea lolote litatokea hapa kijiji, lakini siwezi kuolewa na yule mzee. Nishasema janga lolote litokea watu wote wafe, lakini siwezi kuolewa. Chioma. Mume wangu anasababisha matatizo mtoto wetu. Nitafanya nini mimi sasa mume wangu Mtoto kisharafta matatizo ndio yameshaanza. Sasa mume wangu tunafanya nini sasa? Sasa mimi nifanye nini? Mtu mmoja kishakufa tayari kwa kliniki kuja kutokea. Ama zangu ama zako. Huyo mzee Mweleka ghadhabu zake na hasira zake kaubadilisha mji wote. Sasa umekuwa mji wa laana huo. Mji wa laana huo. Sister. Mke wangu. Ameenda wapi sasa? Hayo mavazi tokea lini? Ina maana mambo yenu ya ngoma sasa hivi yanapelekea kuvaa mavazi yao na kuzuru mtaani kiasi hicho? Dada. Hapana kaka. Hapana nini? Umekumbwa na nini? Kaka, tunapitia wakati mgumu sana kaka. Sasa hivi hapo unapotuona tumetoka kushana na mwanaume mmoja. Ina maana mke wangu na dadangu mnashia mwanaume mmoja? Ndio kaka. Yaani uwezi amini. Usichokijua ni hivi. Ulivyotoka tu mji ulichafuka. Alikuja mzee mmoja anaitwa Mzee Mweleka. Mzee Mweleka na uchawi wake huyo, wanawake wote kama wa kwake huyo. Mzee Mweleka mji wote wake huo. Safi shikamoo. Malaba. Yaani wakati natoka zangu huko kuna binti nimekutana naye. Yule binti anakimbia huku akilia. Nikamsimamisha. Kumuuliza ananiambia sijui alikuwa anabusiana na mchumba wake. Sijui alikuwa anakumbatiana. Yule kijana kaanguka. Sasa ananiambia haelewi kama mzima au Huyo binti unamsema wewe ni binti yupi sasa? Hapana simfahamu. Sikia nikwambie mama. Kuna binti ambaye ni mtoto wa Banzuki. Ametoka mjini, ni mtoto wa marehemu dada yake. Alipofika tu hapa mjini, Mzee Mweleka si akamtamani. Kumwambia yule mtoto alimtukana vibaya sana Mzee Mweleka. Alimtukana? Sasa Mzee Mweleka si unamjua kwa hasira zake akaamua kuachia laana kijiji kizima. Wasichana wote tukikutana tunawapenda. Iwe kubusiana au kukumbatiana. Wote wanakufa. Sasa mwanangu, kwani msishirikiane mabinti yote kumfuata binti mwenzenu? Binti ni mkorofi yule wewe. Mimi siwezi hata kumshauri. Hatuwezi hata kukaa naye kumshauri. Ni mkorofi hata. Basi sawa, nimeelewa kitu. Kwa vile mimi Zuki rafiki yangu,
Nitaenda kuongea naye ili jambo liishe. Na wewe tunafanyaga haraka uingie ndani maana mpaka tutanjia utakuona. Hebu ingia ndani, mimi naenda huko. Sawa. Ingia, mimi naenda zangu. Ghadhabu zake na hasira zake kaubadilisha mji wote. Sasa umekuwa mji wa laana huo. Sijui hata nisemeje, yani sijui hata nielezeje, lakini ukweli ndio huo. Sasa kwamba eti tunajipeleka, hii ni lazima, sio ombi. Mabinti wote unaoona katika huu mji, wote ni wake zake, wote. Huyo mzee Mweleka ni nani? Ni nani mwenye ujasiri wa kutembea na mke wangu na dadangu? Nauliza, huyo mzee Mweleka ni nani? Mke wangu. Sikiliza nikwambie mpenzi wangu. Unanielezea kitu gani? Yaani mzee mmoja aje kusumbua kijiji kizima hichi. Analala na nyinyi wote mtu na wife yake, si ndio? Dada, umeshindwa kujikontrol kiasi cha kwamba unafanya upumbavu kama huu? Ni hatari sana huyo mzee. Uhatari wake uko wapi? Ni hatari kaka. Naomba mkanionyeshe uhatari wake. Hapana, usiende huko. Kwa nini mnanizuia? Yaani ukienda kule, kama hujageuzwa kuku, utakufa. Naomba nisikilize. Hata sasa hivi ukinihitaji mume wangu, sina cha kukusaidia kwa sababu hadi ukamwombe yeye ruhusa. Ndio atoe ruhusa. Naomba tafadhali, naomba uelewe. Unanitisha kifo. Mke wangu. Unaogopa kunipoteza, lakini upo tayari kwenda kushia mume mmoja na wife yako, si ndio? Ni hatari yule baba, ni hatari. Unaogopa mumeo kufa kwa sababu yako wewe? Sasa kwa nini kupoteze? Mimi bado nakuhitaji, bado nakupenda eti. Sawa. Sasa mimi nataka nikaone watani wake. Hapana, huwezi kwenda. Niache!